Hiyo nyingine ni mambo ya gharama ya maisha. Kila Mkenya analia. Na tunapiga makofi na tunaepuka mjadala wa gharama ya maisha. Nyumbani watu wanaumia. Tukienda kwa baraza kama hapa, tunadanganya na hiya watupigie makofi, na wakati huo hawezi fika nyumbani kwa sababu ya gharama ya petroli. Hawezi kulipa school fees. Mimi hata kama nitaachwa peke yake Kenya, Wakikuyu waseme vile wanasema, gharama ya maisha, Mkikuyu anaumia kama yule mwingine. Na haki ya Mungu hiyo staacha. Ninasikia kuna wengine walikuwa wananitaja hapa, wanafurahi wakitaja jina yangu kwa sababu jina yangu inajulikana Kenya mzima. Beti endelea. Hiyo nyingine kuhusu hiyo gharama ya maisha. Mzungu ndiye anasema kodi iwekwe ili tulipe madeni zao. IMF imeambia serikali ya Kenya lazima kodi ipande. World Bank inasema hivyo. Huyo mzungu huyo mwenyewe ndiye tunapigia magoti hata wakati huu na tunasema kuhusu ukoloni. Najua serikali ya Kenya ingeangusha, lakini wote wanakubaliana na mzungu. Sisi tunasema acha mambo ya mzungu, angusha gharama ya maisha kwa kuangusha kodi. Hata ni wawe nitasimama hapo.